Yeah, they do. Mwithikiriria wa Kabluce TV yare YouTube. Ndakugeithia. Ni Kabluce. Tondiraga na horo wa material. Mahiga muthanga, mfati, tayaro trazo. Akinya gwakira. Mwithi tu kundu gwitagwa Mirera, Naivasha, Akuru County. Watu akoro tugeitira customer aitu mahiga. Atoguo mori wa bisa itu angi kuania ari maiga tuitite haho guo na guo kianda giki ukurora mwena uyu na tuko tuki mwakira nyumba a residential place na gikorwa gikara gicindi ongerera thutha witu na hena kindu gitagwa vupi na bisa icio ingi icokete gukorwo ukiona kana ukirorera ara page ya Facebook ta Honorable Bruce kana Bruce John Bruce ara Facebook no ko kionera miako ya tukoreto tugiaka ta kwa kira demu ta kwa jira marima macioro ta kwa kira cioro wa kira nyumba atuka gwitira material cio theria ngikoro ukifatario ni cio dikana na byte ya thimu ni 0706941702 0706941702. Mwendo daira na atuwa bakuruga mami. Kuna grade kadhaa za mawe. Kuna 4 grades za kware. Na hiku pia tukona 4 grades. So kama huwerei mambo ya mawe. Utachafuriwa. Na pesa yako itapoterea. Kama mawe yenye iko hapo saa yenye unaangalia hapa hivi ni ya kware. Hiyo ni grade 1. The best. Yenye hakuna kitu unapoteza. So pia mchanga tunakuletea, pia mchanga iko na grids. Kuna yenye tengeneza slab. Kama hiyo yenye unaona hapo hivyo ni ya slab. Hiyo huwezi jenga nayo tank. Huwezi jenga nayo nyumba. Finishing huwezi fanya nayo. Ukifanya nayo finishing, nyumba yako itakuwa na crack. Tunakutumia pia chuma zetu. Toka D10, D20, D16, D8, D6. Nafanya tu order, tunakuletea kutoka kwa kampuni. Cement pia tunakuletea, dovu, sipa, na blue triangle. Na tunakufanyia delivery mpaka pahali huko. Sisi huwa tunadeliver mawe ama materials zetu, na Kuru County, Kitale, Embu, Vika, that is in Kiambu County. Tunafanya hiyo kazi, wajua inaofaa. Wewe kwa hivyo? Mungu kwa hivyo, 0706, 941702. Asante sana.